The family of Charles, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, aka Rigi G. Mimi naitwa Timothy Kipchumba, mimi ni mjumbe wa Marakwet West, jirani yenu hapa. So on behalf of the people of Marakwet West, mimi nasema pole sana watu wa Baringo County. Your Excellency, ukiniona nikisimama hivi, I am a product of bottom up. Na nafurahi sana kwa sababu nilichaguliwa. Ya pili, nataka niseme pole kwa familia kwa sababu ya masaibu mbaya imefanyika, na wambia pole kabisa familia hii. Bas, ya mwisho, unajua ni mara ya kwanza kuongea mbele ya Deputy President, so lazima tufanye kidogo hivi. Bas, ya mwisho, tunaomba sana bwana Deputy President. Juzi tumekuwa induction, tumeona Supreme Court Judge, na pia bwana Yatani, akiongelea mambo ya CDF. Tunaomba kabisa bwana naibu wa rais uprotect mambo ya CDF. Kwa sababu bila CDF, mbunge hawezi kufanya kazi. Hiyo ndio tunaomba kabisa ikuwe protected. Kwa haya machache, nasema asante na Mungu abariki. Haya.